kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa kufanya kazi pamoja, tumewalazimisha hata wale tunashindana na wao, siku hizi wanashinda kwa mikutano ya kutafuta vile wataungana. Siku hizi hata wametambua ati kuna Mungu wanaenda kanisani. Siku hizi wamejua ya kwamba mjadala imebadilika. Saa hizi ni mambo ya uchumi, sio mambo ya kubadilisha katiba tena. Siku hizi wamejua mambo tena sio ya kugawana mamlaka na kugawana vyeo. Leo wamejua wa Kenya, vijana hasa, wanataka mpango ya wao kupata kazi kwanza kabla hatujatafuta mamlaka na vyeo ya viongozi.